Jambo mwanafunzi, na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo hii nimekuandalia kipindi ambacho kinahusiana na msamiati. Katika lugha, inabidi kila mwanafunzi awe na ufahamu wa maneno yanayotumiwa katika kila mandhari au kila mahali. Ikumbuke kwamba msamiati ni mojawapo ya maneno ambayo tunajifunza, ama ni mojawapo wa stadi ambazo tunasoma katika lugha yetu tuipendayo ya Kiswahili. Na leo hii basi nimekuandalia kipindi juu ya msamiati unaohusishwa na mahakama. Mahakama ni koti. Koti. Wala si koti. Koti hili ni vazi. Na koti ni mahakama. Na kwa hivyo basi, mahakama, nieleze maana. Mahakama ni mahali ambapo kesi husikilizwa. Baada ya kusikilizwa, huamuliwa. Kesi husikilizwa na kuamuliwa kwenye mahakama. Katika vipindi vilivyotangulia, mojawapo ya stadi ambazo tunajifunza shuleni ni kusikiliza. Kwa hivyo, yule ambaye atafanya shughuli ya kusikiliza kesi kwenye mahakama ni huitwa jaji au hakimu. Kwa hivyo, kwanza tuna jaji husikiliza na kuamua kesi. Yeye ndiye hutoa hukumu. Yeye ndiye huamua kesi. Kwa hivyo yeye husikiliza kisha kuamua kesi kutegemea na zile idhibati au ushahidi uliotolewa na pande zote mbili. Kuna upande wa mashtaka na kuna upande wa yule anayeshtakiwa. Kwa hivyo jaji pia huitwa hakimu. Katika pale ambapo pana mahakama, tutagundua kwamba tuna mshtakiwa. Mshtakiwa ni yule ambaye, kutokana na jina lenyewe, mshtakiwa ni yule ambaye malalamishi yameletwa pale juu yake. Mtu anayeshtakiwa au anayeshukiwa kuwa ametenda jambo ambalo si zuri. Kwa hivyo tunaelezwa kwamba ikiwa basi mtu ataletwa pale kwenye mahakama ashtakiwe, basi yeye ataitwa mshtakiwa. Yeye ni yule aliyeshtakiwa. Yule aliyeshtakiwa. Yule ambaye malalamishi yameletwa pale, pia tunasema yeye ni mshukiwa. Yule ambaye anashukiwa kuwa ametenda jambo fulani ambalo si zuri, basi ni mshtakiwa. Huyo ni mshtakiwa. Wanafunzi, ingekuwa vizuri iwapo ungeelewa kwamba neno hili mshtakiwa na mshukiwa
yana maana moja, kutegemea na tunapozungumzia mahakama, mshtakiwa na mshukiwa ni neno moja. Na huyo mshukiwa, kesi inapoanza, yeye kabla ya kesi yeye anashukiwa tu kwamba ametenda jambo, lakini kuna wale watakuja kudhibitisha iwapo ni kweli au si kweli yule jamaa katenda lile jambo au hakutenda. Kwa hivyo kuna wale watakuja kudhibitisha iwapo jambo hili mshtakiwa ameshtakiwa kwalo alilitenda au hakulitenda. Kwa hivyo kuna shahidi ni mmoja, wengi ni mashahidi. Wao huja pale kwenye mahakama kutoa ushahidi, wale ambao walishuhudia pengine jambo lile likitendwa na mshukiwa, au pengine wanatoa tu idhibati, wanathibitisha kwamba mshukiwa au mshtakiwa alifanya tendo lile ambalo ameshtakiwa kwalo. Kwa hivyo shahidi tunaambiwa kwamba ni maelezo, ni mtu anayetoa maelezo ama ushahidi mahakamani. Yeye mtu atoaye ushahidi, yule anayetoa ushahidi ni shahidi. Je, ushahidi ni nini? Ushahidi ni nini? Ushahidi ni idhibati, maelezo kwamba jambo fulani lilitendeka, maelezo ya kutendeka yanayohusiana na kesi. Kwa hivyo ushahidi ni maelezo fulani yanayoonyesha kwamba mshtakiwa ama mshukiwa alitenda jambo lile ambalo limefanya afikishwe kwenye koti ama kwenye mahakama. Kisha akisha kamatwa yule mshukiwa, anapelekwa pale kwenye kituo cha polisi. Anapofikishwa pale kwenye kituo cha polisi, utagundua kwamba atatiwa pingu yule mshukiwa. Akishashikwa, akishakamatwa, yeye atatiwa pingu. Na pingu, tunaambiwa pingu ni vikuku, si kuku bali vikuku, ambavyo hutumiwa kumfunga mshukiwa au mhalifu anapopelekwa ama anaposhikwa. Kwa hivyo pingu ni vikuku vya kumfungia mshukiwa au mhalifu ili asije akakimbia au akaponyoka akatoka akaenda ikawa kwamba hajafikishwa kwenye mahakama. Kwa hivyo anaposhikwa mshukiwa, yeye hutiwa pingu. Na tumesema pingu ni vikuku. Vikuku ni aina ya vyuma vilivyoundwa specially kwa ajili ya kumfunga yule mshukiwa. Kisha tuna baada ya mshukiwa kukamatwa, yeye atapelekwa mahali ambapo panaitwa korokoro au korokoroni. Korokoro ni
pale ambapo mshukiwa ambaye pia ni mshtakiwa kufungiwa akingoja kupelekwa mahakamani. Baada ya yeye kukamatwa, atafungiwa mahali fulani. Na anapofungiwa basi, pale anapofungiwa ni korokoroni. Na pale anafungiwa akingoja kupelekwa kwenye mahakama. Yeye hufungiwa akingoja kesi dhidi yake pale kwenye korti au mahakama. Kisha baada ya hapo, yeye ushtakiwa, yule anayemshtaki uwasiliana ama ushirikiana na kiongozi wa mashtaka. Kiongozi wa mashtaka. Yule anayeongoza ama anayesimamia kesi ile. Yule ambaye anaongoza kesi. Kwa kawaida, kiongozi huyu huwa ni mfanyakazi pale kwenye koti. Kwa hivyo, yeye ndiye huongoza kesi ile. Ni kiongozi wa mashtaka. Yeye ndiye huongoza kesi. Yeye ndiye hukusomea, umsomea yule mhalifu au yule ambaye ametuhumiwa kufanya tendo fulani ambalo si zuri, ambalo pia limesababisha akashikwa. Kisha kuna karani wa mahakama. Yeye ndiye huweka rekodi zote za kesi. Karani wa mahakama yeye ndiye huweka rekodi zote za kesi pale kwenye mahakama. Mtu akishahukumiwa basi, yeye anaweza kuachiliwa huru au akafungwa pale kwenye jela au gereza. Jela au gereza ni pale ambapo baada ya kesi kuamuliwa kwenye mahakama na jaji, baada ya jaji kumaliza kuamua kesi, ambaye pia tunamuita hakimu, akishaamua ile kesi kwamba huyu mtu anakosa, basi atapelekwa kwenye kifungo. Kifungo atumikie pengine kifungo cha miaka miwili ama mitatu, atapelekwa kwenye jela. Jela pia huitwa gereza. Ikumbukwe kwamba wanafunzi, kuna tofauti kati ya jela na korokoro. Korokoroni, mtu huyu ama mshukiwa hufungiwa pale anapongoja kesi yake kwenye mahakama. Lakini kwenye jela, wewe utakaa pale kwa muda mrefu. Ikiwa wewe ni mfungwa, basi jela ni ya wafungwa. Lakini hawa korokoroni, utakaa pale kwa muda mfupi, alafu uende ili ukingoja kesi yako isikizwe. Kisha pana mahabusu. Ukishaingia kwenye jela au gereza, utaitwa mahabusu. Kwa hivyo watu ambao wako kwenye jela, ambao wamefungiwa na kwa sababu ya jambo ambalo walitenda ambalo si zuri, wamehukumiwa kifungo, wameingizwa ndani ya jela au gereza, hao watu sasa wanaitwa mahabusu. Mahabusu. Kwa hivyo mahabusu ni wafungwa ambao wanapatikana
kwenye jela. Ukienda jela yoyote, katika jela ama gereza lolote lile, utapata watu wamefungiwa pale. Watu wale ni mahabusu. Watu wale ni mahabusu. Watu wale ni mahabusu. Kwa hivyo kuna baadhi ya maneno ambayo itabidi utofautishe. Kuna hakimu na kuna hukumu. Hakimu ni sawa na jaji. Hakimu ni sawa na jaji. Na hukumu, hukumu ni ule uamuzi. Baada ya kusikiliza mashahidi, baada ya kusikiliza ushahidi kutoka kwa mashahidi, na kutegemea na ule ushahidi kutoka kwa mashahidi, jaji yeye anatoa uamuzi wake. Na jaji, ule uamuzi ambao jaji atatoa, ndio tunasema ni hukumu. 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 Hapo hukumu ni uamuzi. Tunaambiwa kwamba uamuzi wa mahakama katika kesi kuhusu adhabu na mhalifu pia. Adhabu ya mhalifu. Kwa hivyo hukumu, hukumu ni uamuzi anaotoa hakimu. Hakimu hutoa hukumu. Jaji ambaye pia ni hakimu hutoa hukumu. Kwa hivyo wanafunzi, kufikia hapo, ningependa ujue kwamba kuna huo ni baadhi tu ya msamiati ambao ambao ni maalum, ambao pia huhusiana na mahakama na shughuli nzima inayotendeka pale kwenye mahakama. Kwa hivyo nitakapowapa kazi, hakikisha unapitia kila kitu kinachohusu msamiati wa mahakama, kisha baadaye utashughulikia kazi ama kazi ambayo nitawapa hapo baadaye. Cha muhimu ni kwamba katika mahakama pana watu wengi. Pengine ni waongezee kwamba pana wakili. Wakili yeye anamwakilisha mhalifu ama mshukiwa. Yeye anamwakilisha mshukiwa. Yeye hujibu baadhi ya maswali ama umwakilisha mshukiwa kwenye mahakama. Yeye ni mtetezi wa mshukiwa. Wakili ni mtetezi wa mshukiwa kwenye mahakama. Kufikia hapo, sina la ziada ila kukutakia siku ambayo inavutia. Asante na Mungu azidi kukubariki.